Mimi? Wewe unasemaje? Samani kaka, nataka kutembea na wewe. Kutembea na mimi? Are you serious? Poa tena. Wakola. Kwa guest inaitwa Wakola? Nyumbani kwangu. Hii? Kwa nini usimani Wakola umesema ndo kufanya mapenzi na mimi? Nilikwambia tutembee. Kutembea maana yake nini? Kutembea maana yake ndo hivyo. Tutembee huko. Niache. Inakwaje kaka? Kuna nini hapa? Huyu mdogo wako kanikuta kule maskani. Akasemaje? Anaomba kutembea na mimi. Kwa nini umefika hapa na mimi tena nikatembee? Hataki. Ndio mshatembea umemfikisha nyumbani. Kuna nini? Kaka wewe mtu mzima kutembea sio hivyo. Alichosema hivi kutembea mwanamke na wanaume wakitembea wanafanya nini? Kwa hiyo unataka nini? Akanipe, akanipe nikatembee. Bibi toki naomba kanilete panga langu. Panga la nini sasa? Wewe unataka akupe? Mimi mwenyewe na mapanga kibao. Kwa nini?